Unajua hivi? Faida nilikuwa nimeumia. Kuumia? Kuumia. Unajua ile siku ile nilikuwa nakimbia pale wasi room. Nikiwa nafanya hivi. Nikiwa nasikilia tumbo. Ilikuwa inataka kumwagika. Ilikuwa inataka kumwagika. Sini, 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 sini kabisa. Sini yaani. Sini. Unajua aje? Mimi nikaumo. Na nyoka ama simba? Na tumbo. Iko na mdomo hapa. Time niliumwa, nilikuwa nasema trrrr, naenda, naendea sakarara, inasimama, duthi, inasema trrrr, pum. Ukiachilia kirasi hivi, inasema tolo, pum. Nandi inasema trrrr. Mai, kama inatoa ngea, inasema kurrrr, chom, pum. Inakanyanga chini. Nikasema yagu nienda wapi? Yagu nienda osi. Nikatoka hapo. Unajua ile chemistry? Ile chemistry. Ile ya mzani yule tunamuita ngai. Karisongo. Eh? Karisongo. Nikaenda nikakutana na huyu jamaa huyu anaitangwa msi fulani. Huyu anaki murasta. Nikienda nikamku nikienda hapo chemistry karibu na kwao. Nikiwa naenda hivi nikakutana na daktari. Na ananas. Tembelea nikakutana na ananas. Watumbo ama wakicho? Watumbo. Nikamuuliza kuna mtu umeacha huko akaniambia huko uko na daktari? Uko na daktari. Uko na daktari. Uko wapi? Sema chemistry. Nikaenda chemist. Nikasema ondi. Akaniambia karibu. Nikamwambia nataka. Unataka? Nataka. Unataka nini? Ulikuwa unataka ndawa ama matibabu? Mimi nilikuwa nataka matibabu. Kwa maana ya ndawa. Nikamwambia mimi nataka ndawa. Ndawa. Kwa sababu vyenye aliniambia mimi nilikosa hata matibabu. Nikasema mimi nataka ndawa. Kwa sababu naona ndawa wapi? Hapo. Na imeandikwa tumbo, imeandikwa yani tumbo. Imechoro ile minyo. Ile minyo. Kama pipe. Imesoro kipipe hapo kikiwa kimeenda hivi hivi. Nikasema sasa nimefika. Nikamwambia nataka ndawa. Ile ombira siko pati sinjamali. Anjamaliza. Nikasema sasa anamaanisha aje siko. Pati anjamaliza. Nikumaanisha aje? Hebu niambie hivyo nikumaanisha aje? Alikuwa anakuambia ziko na anjamaliza. Anjamaliza. Nikamwambia nataka uniusie ndawa. Akaniambia siko pati sinjamali. Anjamaliza. Sijamaliza. Mimi nikasema nitamwambia aje. Siko baada ya anjamaliza. Kuna vyenye alikuwa anamaanisha. Yaani ndawa ziko lakini anjamaliza. Anjamalizia yani kusomea mambo ya ndawa akupe. So alinielezea hapo mwisho akaniambia hivi. Unajua wewe kijana kuko hivi. Mimi ni mwanafunzi. You see? Kwa sababu ni mwanafunzi, sijajuana story na hii ya ndawa. So mimi ni mwanafunzi, hebu tungoe na daktari. Nasi. Kwani huyo alikuwa mtoto wa daktari ama? Huyo alikuwa daktari. So nasi alikuwa ametoka akaniambia ningoe na nasi. Kumbe huko kwa hiyo hospitali nasi ndiye amesoma ule wa daktari. Huko niliko daktari. Ai baba. So time mimi nikiwa natoka hivi nikamwambia sasa kwa sababu ziko mbati unjamaliza agu amemaliza chuo ndivyo alinieleza. Kwa sababu unjamaliza mimi njiende. Mimi nikatoka nikiwa ninasema sio kiumaga. Hiyo sio kiumaga. Hali ni watata horumetia. Yaani kiandiko ono zero.
nikiwa natoka hivi kuangalia hivi nikaona nasi nikaona na nasi ilikuwa wapi hapo kwa nasi ilikuwa hapo na mama mboga alikuwa ameweka na nasi hapo nikasema asante Mungu kwa sababu nimeambiwa ningoje nani nanasi so nikachukua nanasi yangu niingia wapi hapo